Habari, kwa jina naitwa Dionoisia na ni mwanafunzi kutoka Tanzania na nasoma udaktari nchini China. Na nimekuwa nikipata maswali kutoka kwa ndugu, rafiki na jamaa kuhusu kupata admissions kwa ajili ya vyuo huko nchini China. Na napenda kuwataarifu ndugu, jamaa na marafiki zangu kwamba kuna tovuti yetu inaitwa www.ekask.cn. Na hiyo imenisaidia mimi kupata chuo hapa nchini China. Karibuni.